Ratish, more your liquor. Buda, unakumbuka ile time tulienda pala tukachukua malaya alafu tukamwambia tunataka kumtinya hadi rasa. Nakumbuka uliingia haga. Pala ulikuwa unamwambia tu unamlipa sasa. Mimi nilikuwa naongea songini. Sasa mimi nimeelewa je. Uko na vida hapo. Tafuta ndoo, mtafuta ndoo hapo tuchape mazi. Ah, kuna ndoo. No! Mama kuna ndoo. Relax, relax. Nakumbuka Johnny, tuende kwa Johnny. Hatuna ndoo. Tuende kwa Johnny. Iki yes. No, tuende kwa Johnny. Tuende kwa Johnny. Odi. Nigga, what the fuck do you niggas two want? Niaje Johnny. Ah, tunataka mandoo mazee. Tuokole bana. Wewe SpongeBob unakujanga hapa na una pesa. Uko na vipi mazee mzee ya? Dole sasa hizi na ndoo mazee. Labda acha ni basi acha niangalie kwa mfuko. Niko na hizi 10 bob. Fuck you SpongeBob. I pesa hata iwezi nunua jua la falai. Kuja na sister yako ni mbinya. Niachilie ndomo ya kuvuta nikakate SpongeBob. Toka kwa mlango yangu falai. Ama kuja na sister yako ni mbinja falai. Come on. Lehe pesa. Ni mazee niko na dema la kuja wai Joni. Acha kwa hivyo Joni. Yeah. Bafu wewe. Joni. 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 Wazee nipatia ndo. Nipatia ndo. SpongeBob. Niko na idea. Twende. Sasa Steven tufanya nini? Steven tufanya nini? Hii tenje tutauzia Johnny. Lapata tupea mandoo. Nini mjanja? Wazi hata sikuonyesha na rasa. What the fuck you doing to my car? No you can't solo! Can't solo! Tuwebe! What the fuck? Meimba tenje yangu! Mumbu wa nyinyi meimba tenje! Lehe pesa! Nene Johnny, ndio itenje maza, tumetoka, tupatia hizo ndomu tuhepe maza, tupatia hizo ndomu! Shika SpongeBob! Thanks! Maza! Thanks! Ah, itenje iko tight kuliko vajo. Ule ni cancel ame kuja na hiyo ndaya la kuja na hiyo. My stereo, nigga! Give me back my stereo! Hii tenje iko tight kuliko vajo. Itakuwa inachuna kama kasabi. Thanks maze. Shika.